Hey, nafikiria leo tuko na jibamba lakini vile na wasanii kama wameanza issue zao sijui venye issue itakuwa. Hebu unajua utashtumesema kila kitu uwezi. Ai siwezi. Try tu. Try ushindwe. Mimi venye iko faa iko juu sana. Sawa ndo nasema try ushindwe. Sababu tata na kwanza kuniforce. Aki amforce amesema tu polepole he's trying to push his wife. Lakini mama ameamuka hapo anamwambia unaniforce. Nini kuruhusha kuona uko siku. Siku force nani sasa amekuforce? I'm not forcing you. Ni ku try. To try tushindwe. Mimi sasa kikupanda. Si plus nani? Staki. Ukiona ma couples wameitana kando, hizo noma si za hapa. Come, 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 wow, this thing is high. Come, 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 shika come, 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 Yo kitu vidole. Lazima kuwe na hiyo. Kuna like hizi magloves au something. Unaweza hook, unaweza hook hapo. So mimi umefika pale nikipita. Ukipita hapo? Sawa. Ukipita sawa. Hai, mimi huyu ni muogope juu ya games. Na unajua hata kitu nataka kufanya nijifanye stai kwenda juu lakini sawa. Namwambia tuwekele. Bebe kana sure you utafika hapa. Guys, sikieni venye mwa ananiambia, sikieni. Bibi yangu namjua sana akipita hapa. Umesema hii green. Akipita hapo what happens? Akipita hapo what happens? Nakupiga kiss. Oh, wow. Kiss me free. Kelea pesa. Aya, twende. Let's go. Tucheze kama wewe unipandishe. Kufika kwa hii green, it's you have to step on it. Sindio nasema? Okay, sawa, sawa. Ah, si step on it, baby, may change. Si kuguza, si mina guza nikiwa chini. Guzi hapo. Kuguza, unaweza guzi ukiwa hapo, ndio sababu umefika. Huyu sasa, Mtego ndio itakumaliza. Tulimwambia akivuka hapo, ni hivyo. Tunamjenga mado, tunampatia magift. Hapo unajua angevuka. Funga huyu, funga huyu. Nilikuwa nimeona nitadandia hiyo kitu. Bro. Mimi najua bibi yangu vizuri sana. Kwanza ikifika ni vitu za sports namjua vizuri sana. Angepita hiyo level, ningempatia kitu yote anataka. Namjua na hata kukaribia. Eh. Haya. Tunaongea sana. Nipatie. Mwani fika wapi? Kwa hii green. Ile ya green. Na mimi niko hapa. Mimi nilikanyaga green. Huko hapa. Hatuende. Haya, niko ready. Haya, tuende. Mme bet pesa ngapi? Hala, tuja bet kitu juu. Ni 1,000. Hey, babe. Nani likuwa tuwa? Akipita, unge zao. Nikipita, babe. Firstborn. Tuende. Haya. We firstborn is human rights. Fikiria kitu ingine. Ala. Sewa na nichozea hawa ni juu. Hai, babe, usijichoche sana pia. Haya. Niendele. Niendele. Mpaka mwisho. Nauliza, niendele. Mpaka mwisho. Yes. For real. Mpaka mwisho. Now that's my husband, guys. Yeah. My husband. I knew it. Yani najuanga tu wendi ule mse, wendi ubazu. Yani umepanda hiyo kitu. Yani ukakaish, ukaniwakilisha. Oh my God, I'm so, so happy. Yani undu, oh, this is my husband. Atia hapo aki. Ama niendele. Kula ukachoka, wenda baka kuchoke. Guy, mesh your feet. Ay, na sasa unaona, babe. Ume tu represent tu vizuri, because that's like you ni field yako, unaona? So we kwa milia tu hapo and just represent us. Niendele? Yeah. Semeni ngwe. Mi spendi kushindwa. I am very competitive. Na ndo nataka wife akuwe hivyo. Sasa sijui tuta move aje na we move with speed manze.